Nataka muelewe kitu moja. But before tuendele, kuja subscribe. Maze subscribe hapo hivyo na tunasema thanks a lot. Maze wasome show. No so much love. Atuwa take for granted. Na tutendele kukam na more giveaways. Tutendele kukam. Tutendele kuinteract. Ni show hini vitu nataka nidu hapo hivyo down. Na tutendele tudu kabisa kabisa. Kama hii ina come up. Ni kitu imetoka hapo. HB. Ni wacha nipanguze simu. Ndo, maybe simu tuliko tunona vitu zetu isemi ukweli. I want you guys to understand something. This is the most expensive burger I've ever done. It's 1500. What the 1500 unaweza fanya nini? 1500 wacha ni hai. 1500 unaweza kula mayai ugali, unaweza kula pizza, unaweza kula shawarma, kukusama vitu zote. Lakini wacha tucheki. So, I saw this post online, Ni best HB atuta nini for security purposes. Anaweza fatwa hapo hivyo na CSI ama Jack Bauer hata tumfiche kwanza ake kando. So, alipost akasema, what you order online versus what you get. Something wins Kenya. Staki kuwataja. I don't know if whether I should cry or fast for the night. Order comes with a soda and dippings but got a dry spell. Alafu, hashtag premium tiers. Kwa hapa mendika ati 1500 mpenzi wangu. Promise something. Leo tunalalanja. What would you do with 1500? Ake nani 1500 tunezafanya nini? Unajua, kuna machances, kuna grace, kuna second, first, third, million chances, forgive 77 times 7. Mini mse na believe in that so much, mini mse wa grace. Wacha tuwapatia say chance, tuone kama alo atajiridim. Mi mwenye nikenda nikaode yo staff nion. Ini mandao. Ini chipo. Ah, wase, mshenda kwa kibanda siku ukabai mandao, check. Ini mandao ama ni nini? Brother inakaa chipo, sema tu ukwe, ini chipo. Anyway, tuendele, mse, 1500, ukanyeke duka sauce na moja. 1500 nimeke wa mwala, ina noma. Checki. Ni lollipop ama nini? Ni lollipop ama nini? Hii sasa ndio pre ili lollipop ama jo break akideda ndedi. Ndio hiyo. Acha inaitwa the ultimate double burger. The ultimate double ngoja kidogo. Ultimate. Mtani. Ni hapo hivyo. Ultimate. Hii kitu ni ultimate. Acha tuone. Ikiniangusha. Ultimate. Haya. Acha tuanze. Nisa kwanze tuzeno, nini. Ube stako yuko nalea kumbi likuwa serious. Waswali lalanza. Wacha. 1500, you know 1500, that's 3K. You picha wa make out like. That's 3K, ile plata nilikule ilikuwa. Wacha tufanyi hivu jina yao isionekane. Kiki. Keita, hakika. Tengangu buo, hii ni 1500. Ultimate double burger. Ini ultimate. Ujo na reso ultimate warrior. Umse alikuwa ngamba. Yani ultimate warrior. Alikuwa na ingiana Sheikh Maro. Ultimate warrior alikuwa na teki wase. Ukisika tuji na ultimate. Unajua ndo hivo. Ama ndai yini ito ultimate. Unajua beast mode. Ultimate. So, wacha tuichambu. Wacha tuichambu yo burger. Wacha niifungue. Yo burger. So hapo kuna kanyanya kamoja. Kuna kanyanya. Siya tunakuenjua HB check. Kuna kanyanya na kaletius. Kamoja. Hata ina sauce kweli. Ni kanyanya tu na kaletius. Aka kaban kana kakale kamkate. Ushona ile mkate una begi. Vini mkate ya mushu ilikuwa kanono vipoa. Ni kale kasles. Kulikunile leono lafa kale kakona. Check do you. Agarani check. Check ya mkate. Kale kakona. He. Mungu wangu. Itubisa tini nini? At least. At least kuna kabekon. So, kicheki. Kuna kabekon. Izo ni how many strips za bacon bedi HB? Unaona hapo ngapi? Two. 1500. So, ninoma, ina noma. Afu kuna iyo?
Oh, kuna ka, oh, kuna ka strip kengine ka bacon. Kamejificha hapo hivyo down. Oh, okay, okay. I see what they have done. Wamerusha rusha tu bacon katikati hapo hivyo nini nini. Let me tell you. This meat better be. I can see wamekeka some sauce there hapo naona nika kuna ketchup ama nini nini. Kuna sauce. Kuna hiyo bacon, kuna nika some sort of ketchup ama mayonnaise, I don't know. But anyway. Abu ngeye serviette HP. Ebu ngeye serviette. Akuna serviette hapo. Manze? Hey, wait. Ah, sasa. Ata serviette. Anyway. Shika. We believe. Vumilia, roho yangu, majaribu, erika mambo. Yani, this is the most expensive burger. Nishaifanya. 1500. Alafu. Kuna pizza sasa online. Venyo burger ina ati inaka. Even the burger inaka online. Abu, unazi imagine venye nilikuwa nimejipanga. Nilikuwa nimejipanga. As in, this thing is not a joke. Wasi tuko home tumeorder. Unajua venye msaa uko home au utoki nje. Social distancing, umeamba stay at home. Alafu manzo unaenda unaletwa kitu. Umeorder online. Alafu ume. Nikaa rasho msi umeenda. Unafikiranga nini notu funikwa hivyo unafunikwa. Alafu mtoanishe kitu upate ume. Sati, we are all created beautiful in God's image. We are, lakini, unaelewa venye nasema. Wacha kufungua hii mandao. Mkonesa. I mean, ichi, po. Akia nani? Check. Apana. Okay, chipo ni tamu. Chumuzao ni tamu. Kishibu unja. Nanzo. Bebewe. Ni tamu. Okay. Seasoned. Very nice. They're seasoned. Afino, niko meka black pepper. Ni tamu though. Bebe ni tamu. What? Chipo ni tamu. Ziko seasoned. Ni po. Afino, like, it's not really homely. Even more reason to be sad. Chipo ni tamu nuna kaki upo ya kisayu kwa nini. Aki. Chipo. Iyata kwa tricep, I think, nika bicep. Anyway. Ebeje, ini kifinya. Kifinya. Neto juu kule upside down, sideways, kule side gun. Hei. Ini cabbage ama lettuce, wana tuenzo. Anyway, nacha ni ume. Chani ume nisikia. Test for long hivyo. Nika hizo nyama zinajishuku. Ushua na nyama inajishuku hii. Nionje batusu nionje. Ni test. Ay, misi jui kota nipenda. Nionje jui kidogo nisikia kota nipenda. Ay. Nakuwa. Onje usikia. Onje usikia. Ni usiseme ni uingile. Apana. Test kama hiko, utafuti. Mm. Si mbaya, but apana. I question you on the size. I'm questioning you on the ingredients vinyo metumia kumbeka hapo ndani. The party size, I'm telling you. These are what? This is ultimate. I can tell like hizo slices are hizo nini. Mechukwa moja mbili, tatu. So there are four. There are four parties. But they could slumber. Nika Britannia. Kukonda hivyo. Mbuna, ube yonzai, ube kono sigifi. Abu? Ube kono. Kono. Uma tana maranuso. Maybe mimi ndo na uma vibaya. Nijilu kusha brush meno, wanje kitu nusike nika itest hivo. Ukiangalata kwa hiyo image, ya? You meet, usha kula baga, nimesike watu waki complaining wana kulanga baga wana feel. Nika, the party iko too rough. Hii nyama, let me tell you, una feel tu iko hard. Get, as in, then online, ukienda online uchukotu picho weke, sisi tuta get. Manze sikuze mamile, wasemi wazi.
sijui ni generation Z ama millennials wote. Watu wa mambo piada. Picha unaweka tu hivi. Kuna bonga kuna phone nyingine anaangalia kitu tu hivi ushai get. Hii bag hata nilipiga hivi I think your phone ili create. Pase, check hii image. Endo image niliona online ikijua hii bag inakaa hivi. Then nikapata kitu nimeget. Nika reverse search ndio kitu tumepata. Alafu kitu tumeorder. Okay, na nafasi ungeniekea chipo mob. It's over there. They're called something Atlanta wings. Maybe their specialty is wings, you know, maybe. Because also, ukienda place ya nyama choma alafu itishe pizza, you won't get the best pizza. Chipo iko tamu. Chipo iko juu. Mbona chipo? Chipo iko juu. Chipo iko sawa. Eh, bra, ona. Ona, mchipo, ona. Amechukua imeisha. Ona. Yo picha, umone yo picha. On a serious note, you guys know. No way, no way. Ala buzonga na shango kwenye mani aje. Nakumbuka tukiongea na kibe kiuliza kaa food ni mbaya. Hata goblet haiko. Hii, I think ile tricept. Yani ilikuwa nitoa zile nani, Loki alitumia. Kwa Avengers zile ya kwanza. Nakumbuka mnye kwa tafta kitu weke hapa, kitafta Infinity Stone. Hii hata weke Infinity Stone. My goodness. I know, iko mbaya hivyo brother, iko mbaya hivyo. Hii package, manze mimi mwenye package nika bas, kitu itakuwa mzito iko. Oh, kulikuwa na serviet. Kulikuwa na serviet. At least. At least. That's it. Hakuna kutu kusama. Anja natumalize kwa hapa. Hakuna. Cheki, hizi meyo kitu. Hakuna. Cheki hiyo, hakuna tunambia hii kitu meisha. Hatu mnogoja kwa na nchuka the last bite. Hakuna aja. Pamoja, sehiki kwa hivyo.